Sasa kama hii mmea ambaye inajulikana kama mogoka, wakati hatukuwa tumeanza kukuza hiyo mogoka, shida ambayo ilikuwa katika Mbeere South ilikuwa ni shida ambayo chungu mzima. Kwa vile wakati huo hata Mbeere South ungesunguka uone kuna manyumba ya nyasi, kuna jamii inalala njaa, kuna jamii ambayo hata isomi kwa ajili ilikosa school fees. Lakini wakati tuligundua kwamba katika cash crop tunaweza kuuza hiyo kitu inaitwa mogoka, mogoka imetuinua. Kwa vile ukienda kila boma unapata at least hiyo boma inajiweza, kama ni mtoto anasoma, kama ni mambo ya marazi wanakula vizuri, kama ni kanyumba wanaweza kujenga kanyumba ya maana. Lakini unasitukia kwamba hata kiongozi ambaye yako katika hali ya Mbeere South anaendelea kupinga jamii hiyo akisema kwamba hii mumea ambaye mlipanda huko sio halali. Sasa sijui kama ndio inafanyaga asilete maji, sijui kama ndio inafanyaga asilete maendeleo, ili hiyo cash crop ambaye sisi tumetambua na tumeitambua kama watu ya Meru. Kwa vile watu ya Meru wakati huu cash crop yao ambaye ni kubwa ni miraa, na sisi katika Mbeere South ambaye cash crop ambaye tunategemea wakati huu ni mogoka, hiyo ndio imetuinua na ndio imefanya tutoka kwa umasikini. Kwa vile umasikini ambaye tulikuwa naye katika Mbeere South ilikuwa ni umasikini ambaye ni ya hali ya juu, lakini kwa wakati huu watoto wetu wanasoma, watoto wetu wanaenda shule, jamii inafaa vizuri, jamii inaweza kutengeneza kanyumba ya maturubari vizuri, inaweza kujenga kanyumba ya mawe. Kwa hivyo sisi tumetolewa na hiyo mogoka katika hali ya mbali sana ya umasikini. Kwa hivyo sisi tungaomba serikali itusaidie hata hii mogoka itavutiwa soko. Kwa vile sisi hiyo ndio cash crop ambayo ni kama wewe vile unaenda Kiambu unapata wana kahawa wanalia kahawa, ukienda upande mwingine wa Kiambu unapata wanalia majani, lakini sisi naye tunalia mogoka. Kwa vile hiyo ndio cash crop ambayo imekubaliwa, imekubali mchanga ya kwetu. Kwa hivyo tungeomba hata sisi serikali itupatie soko ya hiyo mogoka.